Mo enenthi undumwe na Asomi mama unduma uiti kuma county ni ya Masaku nimethi wa maiku watiani ya kwa vama Kutwaiiw'A Iseso ya Kumya wa Nthakame nikana kuthi wa maite desi ya nduwa enenthi ala methi wa maietu ya masivitale mena unyivu wa Nthakame valandhi ni wa Iseso yu Mr. Muvea ni wa uiti na umewa mwenenthi kuma county ni su ya Masaku Dr. Daniel Yumbia wethi wa ndakulia enenthi kuma county ni su methi wa maietu umile kwa wingi masivitale nikana kuthi wa mayumi ya Nthakame kutethesi ya enenthi ala maitu wa masivitale ni mena unyivu wa Nthakame utondo Jessica wa Mutunga utumba ni sale vote. Dr. Daniel Yumbia ni wa madhudhi ya enendhi alame na uimawa mwe kuyumila siyansi vitali ni mwenene wa Machakos level 5 Kumya Nthakame zika yoni siya kutethe siya ndu alame viki umasi vitali ni mayenda utethi wa Nthakame na muno kumono na mbanga siya leluni Itunga Muvea kwa anainchi yonde alama vangie kuka Kumya Nthakame ya utethe siya masi vitali ni maitu kubiki abau nienda utunga Muvea we mwanya wa governor kwa school witu wa Kmtc nundu ni mayumetia kwa wingi na alama tongo eti yuko Kumya ni anafunzi yasu na ni asia kana kubiki abau yutu na paindi miongo muonza si Nthakame itevye muno muno Nthakame mbingi ni endeka maternity Nthakame mbingi ni endeka kwa theater ila ya ndu alama yedha na accident kondu tuyumi Nthakame tuithe tuisi tuitethia mundu utetonya na ni ya anainchi alama tonya Kumya Nthakame katika ukuwa kuma miaka miongo dhanda tu ne tano kuko vika miaka ikumi na dhanda tu asuni mwame na mena lusa wako uka Kumya kwa na hindi mwanainchi yeyote ula umbu ya yenda Kumya Nthakame Machakos level 5 tuina unity Nthakame na mudena wonde o any day ulowa kwa atamanya ukenda Kumya Nthakame na kuka katika department insu tumita blood bank na ya umla niki wa machine ni tukadhima tukaedha tuka group match nikana tukamanya isu ya ile utethi ya mwau wa Nthakame kiwango kiva Uneni wake ni wakotamba uni muandishi ilambole kumekundini ya Rotary Club of Machakos Greens Information na ula waweta kana Kumya Nthakame ni kindu tavata muno Kwezi wanitangia madhayo maenende. Kikila kwa keni mudena wabata muno na kiko kecha ukola Nthakame cha wabata muno ni tondo nyena wa yenende si anzaa na dukani nguenda Nthakame pa intitato na teka andu kuma ya umeche Nthakame onandide na Nthakame apekewa. Kwa une kuli andu kilevi nda wako ata mwana sisi ya unenga ni Nthakame wiste kwa ni kratevi andu alame na bata wa Nthakame. Enake Joel Muthui na ulangwe thiti ya Kumya Nthakame kwa ilungu yasa. Eweta kana ila Kumya Nthakame mwi mwake tauti ya wawina vinya. Na kitumi ni kiumu ndo tauta ile itakwithi wananzika ila watambuka hospitali ni Kumya Nthakame kuokoa dhai wa mundu unge. Mimi nilianza kutoa damu nikiwa na miaka kama 30. Saa hii naelekea miaka 60. Na bado nikimaliza miezi mitatu nasikianga ni vizuri kutoa damu. Kwa sababu wakati unapotoa damu unasaidia mwenzako ambaye amepatwa na ajali pale ambaye pale kwa maternity yahitaji hiyo damu yahitajika ukipata ajali pale ukipelekwa pale kwa theater wahitaji kufanyiwa upasuaji na ila wewe kwa upasuaji ni kwenda Nthakame na ni wendo wanakuthipia anduma alame usoma alame Kmtc na nduonde ethianga indu kutethete na ni uwe tena sau kedha hizi ya nuto nakuitha wina Nthakame after 3 months enda uwe mia Nthakame utethia mundu longi nikana uwe ni Nthakame su ikatethia mundu ngi waku utatona kumana Umba TV kumvaka undine ya Masaku Jessica wa Mutunga.